Unadhani yaliyotokea Oktoba 29 kwa upande wa nchi yetu yametuchafua kwa kiasi gani? Labda tumeona sasa hivi kuna baadhi ya nchi zimejitoa kwa ajili ya kuleta misaada kwa upande wa nchi yetu kwa jumla, na tumeona kwa ujumla wake pia tunadhani imechafua nchi yetu kwa kiasi gani yale yaliyotokea Oktoba 29? Yaliyotokea Oktoba 29 yametuchafua kiasi kikubwa. Kwanza yametuchafua kidiplomasia, kwa sababu sisi tunajivunia diplomasia imara ambayo ni sehemu ya uhuru wetu wa uchumi wa kijamii au uchumi wa taifa. Kwa hiyo sifa ambayo imekwenda katika mataifa mbalimbali sio sifa Tanzania iliyokuwa nayo toka kuasisiwa kwa taifa hili. Sio ile umoja tuliokuwa nao, na sio ile amani kama sisi ni watu wa kulingania amani. Kutuchafua huku kuna tuasili kwa sababu tunaona pia juhudi za wawekezaji. Jambo la kwa mtu hawezi kuwekeza sehemu ambayo anaamini kwamba hakuna uhuru, hakuna umoja, hakuna mshikamano, hakuna usalama. Mtu hawezi kuwekeza. Jambo la kwanza. Lakini pia kupitia mahusiano ya kirafiki ya kidiplomasia tunasaidiana vitu mbalimbali. Tunabadilishana wataalamu. Nchi Tanzania tunaweza tukashia utaalamu na Uganda, Kenya, na nchi nje ya Afrika, iko bara Ulaya. Wanatotia utaalamu mbalimbali, masuala ya social network. Kwa hiyo tunabadilishana utaalamu. Ujio wa wageni kwetu inakuza hali ya kiakili na kifikra katika swala zima la kitaaluma pia, na kuweza kufikiri na kubuni nadhari inavyopaswa, kwa sababu huyu atakupa ujuzi ambao ulikuwa huna, ambao utautumia kwa maslahi ya taifa, na huyu naye kuna kitu atakichukua kwako ambacho alikuwa hana. Kwa hiyo tunapoatalisha mahusiano, tambua kwamba tutakuwa tuingiliane na wataalamu wa huku na tutajifungia. Kwa hiyo tutakuwa kama tuko kisiwani, ambapo Tanzania hatupaswi kuwa kama kisiwa. Kwa hiyo kitu hichi kimetuchafua, na bila shaka serikali inafanya jitihada za kuweza kurejesha mahusiano ya kitaifa na kimataifa ambayo yalipotea.